ngatho nyingi muno mwiruru wa Boro TV tukakwira ati tita guku kuma gwa tondu twaka gukuretera maundu ma biashara tukakora tukimenya thogora wa indo ngora ni tukakora tukikwereithia maundu ma biashara ngora ni ngora na muthenya wa munthi nenda tukora tukiariria ICT nyingi to Morris Deri na mugeni wetu no tuikite wa gwikinya guku nikenda tukora tukiariria maundu ma ICT ati ruto augire guku no gukomaga button imwe tukakora nitwagia mbia na kio wiru na kio munthi aka gutwereithia biashara si ICT ikora kwa ikiruta wira atia na no gukoro agitwereithia ritwa riake na marito na biashara iria akoragwo akiruta na akorwo atwire arutagira biashara ino yake ku karibu sana. Thank you so much. Utatuanzia na jina yako, utuambie unamfanya nini? Yes, kwa majina anaitwa Joseph Mwangi, mkazi wa huko Embu. Mimi hufanya kazi ya IT, nauza laptop, computers, fixation of CCTV cameras. Napatikana pale karibu Madai supermarket opposite parking ya exit ya kutoka Nairobi. Kazi yetu inaitwa Digitech and Computer and Electronics. Yes. Yes. Na hii biashara ya ICT. Unajua biashara mingi mtu huenda shule anasomea. Sasa wewe yako ulianzia vipi? Ah, yangu nilipelekwa shule kuanzia mwaka wa 2016. Mm-hmm. Hadi 2020 wakati wa COVID nienda kufanya electrical and electronic engineering na nilingangana naye. Mm. Ni kozi si rahisi. Nilifanya engineering pamoja na IT. Na hapo wakati nilipomaliza nilikuja nikaanza hustle ya kufanyia watu wiring, kuwekea cameras moja moja. Nilikuwa na mtu ananielekeza. Na hapo ndio niliweza kupata capital kidogo ya kuanzisha kazi yangu. Na hizi kamera ni kama CCTV sasa? Hiyo ni CCTVs. Na laptops? Laptops, hiyo huwa tunauza, tunafanya repair. Ikiwa mpya, tunafanya, tunakuzia kwa laptop mpya ambayo yaitwa refurbished. Na computer pia. Oh. Na tuseme, wewe sasa umesema, ulisomea hii biashara, hii ICT. Sasa nini ilikusukuma juu? Watu wengi wamesomea vitu tofauti na zenye wanafanya. Sasa nini ilikusukuma ukakuwa ati umeingia kwa biashara ya ICT? Kenye nilifanya nikapenda kazi ya ICT. Kitambo nilikuwa na nikiwa nyumbani, mzazi anaacha hapo televisheni, anaacha hapo redio, unaenda unazifungua, unaangalia nini mbona inafanya, unaharibu, mzazi anakuchapa. Sasa siku moja nilikuwa wakati nilikuja huku Embu mwaka wa 2020 ndio wakati nilikuja Embu. Nilikupata mzee mmoja anayekuwa anaitwa Mwangi. Yeye alikuwa anafanya kazi katika kanisa ya Cathedral. Yeye ndiye alianza kunifundisha kuniingisha katika uwanja ya kutembea kwa watu, kwa boma za watu. Unaenda unafanya quotation ya cameras, unaenda unafanya repair. Na niliona ni kazi nzuri kwa sababu ilikuwa inamjenga vizuri. Yeye ndiye alikuwa mentor. Kazi ya kwanza nilienda kufanya naye kwa mzee fulani, mtajiri kubwa hapa Embu. Na tulipoenda kufanya kazi kule, aliweza kutupatia pesa nzuri. Na mshahara wangu wa kwanza ilikuwa 2000. 2000 hiyo ndiyo nilianza nayo. Na tulianza kufix cameras, zilikuwa zinaitwa IP cameras. Hiyo tunafix, tunatumia vitu zingine inaitwa POE. Unazifix hapa point A hadi point B, unazirusha. So hapo nilianza kupendea because niliona ni kazi ambayo moyo wako unaipenda. Then unajituma. Unafanya kazi hiyo kwa moyo mmoja. Ukijua hapa ndio utapata unga langu la siku. Na hapo ndio nilianzia kazi langu na hapo nilianza kuipendea. Na kutoka hiyo wakati juu hakuna, hatuwezi sema hakuna kazi yenye haina changamoto ama challenges. So kutoka hiyo 2020 hadi leo, changamoto ni mingi ama ni chache? Hey, changamoto ni mingi. Hapo siwezi sema changamoto si chache, ni mingi sana. Juu nimepitia mengi. Nimekoniwa pesa. Mwingine unafanyia client kazi, anakosa kukulipa, mnasumbuana na yeye. Nakumbuka nilienda shule fulani nikaenda nikafanya kazi. Ikifika wakati wa malipo, anakulipa venye anataka. Anakuuliza mbona huku niambia pesa zinakuja hivi, na mko umeagree kwa quotation pesa inakuja hivi. Ikifika payment, anaanza kukudeduct hapo kwa payment, anakuambia hii miscellaneous, hizi tunaziondoa.
unabaki ukiwa hapo peke yako unashangaa ala mko mmeagree pamoja. Sasa changamoto ni mingi. So umesema cont ukakuwa cont pesa yako ikakuwa cont. Zingine ama kukoniwa sasa ndio zingine. Unaenda unafanya mahali kazi kwa kampuni, wamekutisha cameras mumeweka, then after umemaliza kazi ya kila kitu wamekuja waka verify, wanakuambia goja payment. Ukigoja payment the management inakuja inakaa chini inasema hizi cameras mliweka si hivyo ndio tulikuwa tunataka, na hivyo ndio walikuwa wameagree. Wanakuja wanakueleza mwezo kamera hizo mlete kamera zingine. Sasa mnakuza mnang'oa, hasara ni kwenu. Hizo cameras ujue venye itauzwa, mnunue tena kamera zingine, mlete kamera zingine tena mweke, na si kamera ya pesa kidogo. Ni ya pesa mingi. Sema kama tumepata contract, kuna mali tulipata contract 1600 na tukaweka cameras. Weka cameras, mwenye kampuni akakuja akatueleza hiyo cameras mumeweka au muzibadilishe mweke cameras zingine. Sasa inabidi unaenda hasara. Na customer is always right. Sasa inabidi unaenda hasara. Unaleta cameras zingine, unawekea. Na sasa kwa hii biashara yenu unajua hakuwezi kosa competition. Na mnangangana aje ku ensure that hii biashara yenu imekuwa imedumu ama iendelee? Competition iko kwa wingi. Kitu ya kwanza kenye inafanya mtu anakuwa successful ni vile unajimarket. Na ukikuwa na good language na customer wako, hapo ndio itakupatia chances kubwa sana ya kuwa succeed. Alafu usikule sana. Unakula kidogo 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 ndio kule, at least hata customer akikuona anasema eh, huyo kijana ni mzuri. I want that company Digitech. Those guys they are so good because they don't give a high estimation on how they will eat, but they value the customers. Akiwa mdogo, akiwa mkubwa, kuna ile percentage unaangalia. Usigonge huyu, huyu mwingine una. Sasa hivyo ndivyo tunafanya. Na ukituelezea zaidi, juu umesema mambo ya challenges ama changamoto. Sasa nini inakufanya ukue umesimama hapa kwa hiyo biashara yako na hutaki kuquit? Okay, kenye inafanya niwe nimesimama mahali pale. Kitu ya kwanza nilianza kukueleza, hii kazi hii ni wewe mwenyewe ujiamue kama wewe unaipenda ama huipendi. Kwa sababu hii kazi ina changamoto mingi. Na kama wewe unaipenda, hata moyo wako kuifanya utakuwa unajua yenyewe hapa hii ndio. Kuna mwingine atakuja anipatie pesa kutoka nje. Wewe mwenyewe utakuwa unajua hii ndio napata unga langu hapa. Na nikifanya ile kazi at the end of the day hapo ndio nitapata urithi wangu. Watoto wangu hapo ndio watakula. Na hapo ndio ndajiendeleshea. So iko na challenges kadhaa. Lakini sasa hiyo challenges wakati inakuja ninakupatia nguvu na motivation ya kuendelea kupanua kazi yako. Kwa sababu huwezi give up uende kwa huyu client wa kwanza amekufanyia kazi ya hasara, then ununua mkono unasema mimi siwezi fanya kazi nyingine. Hapana. Unakubaliana nalo, una accept, ujue lingine kesho yake la kesho laja, na ujue customer mwingine atakuja, na ujue Mungu atatokea wapi. Kwa sababu mimi nakumbuka ilikuwa mwaka wa 2022. Tulikuwa hapo kazini na tumetulia tu. A customer alikuja tu. Hiyo wakati ilikuwa kazi yangu ilikuwa na that it was a 1 year. Hata iko nilikuwa na mwezi wa I think it was 4 months old. Sijajulikana. Customer ametoka tu from nowhere amekuja hapo kazini. Akuja alinipata mimi mwenyewe. Akaanza kuwa mnaweka cameras. Nikamwambia ndio huo tunaweka cameras. Nataka twende kwangu chuka, twende tukaweke cameras. Sikuwa na gari. Niliomba rafiki yangu gari. Tukatoka hapo nilikaita ndugu yangu, tukuja tuende maji tuende tukafanya quotation. Tukaenda hadi Chuka. Kwenda Chuka tukaenda tukafika kwa boma yake. Tuliingia kwa boma yake ya kwanza. Sisi tulikuwa tunapiga hesabu ni boma yake kamera kama 4 tunaenda kuweka. Kwa kagua nyumba alikuwa na boma 3. Tukaeka boma ya kwanza kamera 6, boma ya pili kamera 8. Boma ya tatu kamera 4.
na kazini, tukeka kazini bo kamera ngapi ine. Hapo ndio Mungu alikujia. From nowhere. Hapo ndio kazi yetu ilianza kupika. From nowhere. Yes, challenges ziko. Lakini Mungu unaye kukuja. Okay, accept. Ukiweka Mungu mbele, una accept everything. Zito zote zinajipeleka. Mwiro ni nimsi nura akoro okegua kana okethikiriria na okionera maundu maria marakoro makere ithuaba tondu gutembia zara etaima turu mamayo na gutembia zara andu matakonagwa nimsi nwa akoro okegua ati we no akori we mbia ngiri magana mathatu ngiri magana mathatu te mbia nini lakini nimsi we no aumiririe riu ntuthiete break fainda ka nini after so akereri gado nyingi muno ndo gukorwa umirireti wa babu tugakwira ati ni thank you muno ndo gukorwa ukigwatanira na business chronicles ati ninge to Morris deri na ndo gukorwa tukiendelea na Mr. Joseph akorwa agitwereithia ni mbinu iriko akorwa to agitumira na ni strength iriko ikorwa to ati ikimumiriria babu ari tondu changamoto arai na sio kana maturuma arai na mo no riwe ni strength iriko kana ni vinyori kwa akorwa to agikira na maundu maria akorwa to akibitukira na sasa umekuwa kwa hii biashara kwa muda sasa na najua kuna manufaa yenye umekuwa ukipata ndio ukue una stahimili kwa hii biashara ni kama hivi manufaa yako mingi na kitu ya kwanza iko na manufaa faida ni mingi faida ni kidogo kuna lose kuna gaining kitu ya kwanza hii biashara imenisaidia ni kukuwa empowered na watu unapatana na watu wazuri wengine wenye wanatamani kazi yako unajulikana na watu then unakuwa referred customer kikuja hapo anarefer huyu mwingine enda pale kwa duka fulani utalipata then kitu kingine inakufanya wewe mwenyewe unakuwa mtu mwenye bidii unafanya hii kazi ukijua hii nikiifanya hivi hiyo customer huyu ataridhika then ndapata positive impact towards them kwa sababu uwezi kaa hapo kazini you expect that the way you handle the customers utapata ukiwa handle in a negative way utapata a negative faida because hakuna kutajirika utatajirika na jambo lingine mimi naweza sema hii kazi hii faida ni mingi lakini sasa inategemea venye utajihandle na ene kukuwa maskini dakika moja iko na challenges mingi sasa wewe mwenyewe inategemea venye utakuwa na handle hiyo manufaa ikikuja inakuja aje you are the bringer of everything ukiwa kazini nikirejelea pale kwa changamoto kuna mali ulisema unauziwa unanunua laptops na unauza tena na wakati mwingine unapata mtu anaweza ama wezi wameiba laptops ama simu vitu za elektroniki na wakakuletea ama wakakuja kukuuzia kitu kama imewahi kufanyikia hiyo kufanyika ishaini happenia na kijana wangu mmoja hapo kazini alikuwa ametulia tu hapo kazini customer akatoka tu from nowhere akakuja akamweleza niko na laptop nauza na nilikuwa laptop mzuri mimi alinipigia simu nikiwa I was away uptown town akaniambia kuna laptop iko hapa na inauzwa bei rahisi utanunua akanieleza pesa ngapi anauza pesa ngapi akaniambia anauza 1500 na ni laptop nikamwambia hiyo laptop umwambie bei kitunaweza nunua ni 3000 mimi nikanunua kwa laptop nzuri tumekaa tu tumetulia tu hapo kazini mtu ametoka customer amekuja kazini akanuza uko na hii aina ya laptop nikamweleza niko nayo nikatoa tu hivi akanuza hii laptop unauza pesa ngapi nikamweleza
Yeye badala nieleze hii customer ni ya laptop ni yake, yeye alitoka kazini. Akaenda hadi police station. Akaenda akakuza na polisi. Mimi nimekaa tu hapo kazini nimetulia tu. Naona polisi wanakuja. Akakuza akaniuliza, "Eh, ni aje?" Poa. Naona hapa kuna laptop yenye ilibiwa mahali na tuna track na yoni iko hapa. Nikauliza, "Eh, laptop gani?" Akaniambia laptop ulionyeshana asubuhi. Hivyo ndio mimi sio tulikamata. Tukapelekwa hadi station. Tujibu mastaka penye laptop ilitoka. Hiyo laptop ilibwa. Huyu mtu alikuwa amelala nyumbani. Watu wakakuja wakavunja nyumba wakachukua laptop. Na ilikuwa laptop pekee yake imeibiwa. Ilikuwa vitu around 70,000. Sasa inabidi sasa unalipa. Mwenye hataki hiyo laptop, anataka laptop ingine mpya. Sasa inabidi sasa unanunua laptop ingine mpya unampatia. Na polisi pia wanakula pesa. Because hiyo kumbuke wakati walikula 25,000. Ndio tuachelewe. Because ilikuwa 2014. Sasa hii kazi hii iko na changamoto mingi. Mingi sana. Na sasa maana uliziwa laptop na ilikuwa ya wizi. Ni mbinu zipi umetumia ili kuhakikisha watu wengine hawataibia watu laptop zao ama simu zao na kuja kuuzia ama hauta promote wizi? Kenye huwa si tunafanya kama mtu unaangalianga kwanza mwenye anakuja na hiyo laptop, kama yeye mwenyewe kwanza ni mwenye laptop. Kitu ya kwanza tunamulizanga iko wapi receipt hiyo laptop wakati linunua. Na kama hauna receipt tupatie ID yako. Utuachie ID yako hapo. Kuna ile form tunakuanga nayo ya kujaza ya mtu kama anauza product yake. Tunakupatia form hapo tunajaza. Inapelekwa kwa lawyer, inapigwa muhuri, tunahakikisha wewe ndio umetupatia. Sasa hapo ndio inikuwe sasa authorize yangu sasa ndio niweze kuiuza. Na sasa turejelee mahali ulisema kwa after kukaa hii miaka umejua zile duka mzuri za kununua laptops. Na kwa sasa vitu mingi zinatokea fake. Ni bilu zipi ama nini umeensure ama umehakikisha yenye watu hawata kuuzia vitu fake? Kwa hii market iko na watu wengi. Na kama mtu unajua kazi ndio unalifanya, unatafutanga one of the supplier that is the best of everything. Because hii laptop ukinunua, kama tuseme kama umenunua simu na hiyo simu aende nayo, within 2 days ikose kufanya, atarudisha pale kazini. Na ikirudisha kazini, wewe utaifanya aje? Ikikulemea, unai forward because iko na warrant, unai forward mbele. Sasa mi laptop zangu kwenye mi ununua na kuanga na specific. Unaangalia huyu hii laptop hii nimeletewa. Nikimrudishia hii client ameenda na hii laptop na ilikuwa na some issues. Huyu mwenye tumenunua kwake tutamrejeshea atupatie zingine. Hiyo ndio kitu ya kwanza kwa tunaangalia. Ni hiyo tu unaangalia ama kuna zingine? Tunaangalia pia bei mwenye anakuzia kwa sababu hii biashara ni faida, unaangalia faida. Na sasa kwa hii nchi yetu Kenya kuna manufacturers wa hizi vitu. Hizi vitu zinaitwa refurbished. Na zote zinatoka ng'ambo. So zikikuja Kenya, nyinyi kazini ni kuuza. Sasa umeletewa mzigo, wewe uza upate faida. So Kenya sisi tunafanya kunayo kadhaa. Ndio unaona kama our president is trying to modernize everything to create some space to our youth waweze kutengeneza simu, watengeneza at least something that it will be a product of Kenya. Kutokea kitu kama hiyo itakuwa nzuri sana. Because itakuwa expose vizuri. Umesema president wetu kuna vitu ambavyo anahakikisha. Kuna mambo ambayo ameweza kufanya so far yenye inawasaidia. By the way, amefanya vizuri kwanza kwa sub connection of wifi fiber. That's the greatest thing Kenya ametufanyia. Kwa sababu unajua sasa we go the technology na
uwe ukipata internet kwa nyumba, fiber is very cheap and it's very fast. Na hiyo ndio kitu, a highest percentage ametusaidia kama sisi watu wa technicians wenye tuko huku kwa ground. Hiyo ndio ametufanya, hiyo ni kitu kubwa sana. Kwa sababu client atakuja hapa aulize na yeye nataka wa internet. Na anauliza ni kwangu kumemwona mawaya nyeusi nyeusi imepita pita. Hiyo ni nini? Tamueleze hiyo ni fiber. Na akisikia fiber anajua there's one campaign our president used to sing. Ya fiber internet. Na sasa unaona sasa unaenda unamwekea. Unawaletea. Yes, yes. Lakini sasa muna installed wifi, sindio? Hadi watu na install wifi. Within Embu Town. Na huku Embu Town, sana sana nimeona watu wengi wana install wifi. Kuna kampuni mingi zina install wifi. Yenye inafanya yenyu isimame kwa installation ni gani? Kinyo yetu inafanya isimame ni kukua na when you have the best yani the best wifi, the speed yake it's very uniform, it doesn't go low. Kitu ya kwanza client anaangalianga the speed of the internet. Na kama mtu ako na internet, lazima ujue kwamba huyu client ana browse. Aki browse ama ana stream. They are streaming kwa nyumba na stream. They say in a family there are four. TV natumia wifi of the family, the watoto wanatumia wifi. Kwa hawa watoto kutakani kuwe na mtu mmoja ana complain, hii mbona hii ma internet haiwaki, haifanyi. Sasa unaona you maintain the speed and everything to be equal. At least client has to complain. Yes. Na nikirejelea hapo kwa serikali. Kwa sasa serikali katika almost kila county imefungua ICT hubs. Na najua watu wengi, vijana wengi wanaenda kule kusoma mambo ya ICT, wanaenda kujiongezea information yenye ya ICT. Na naweza taka kujua hii ICT hubs ama hizi ICT hubs zime ku affect in any way. Mimi naweza sema okay, inatupatia iko na positive impact kitu ya kwanza kwa sababu hizo ICT hubs kifunguliwa, at least the youth wakienda hapo wasome and they learn about everything there. The biggest gain, hiyo kijana katetondoka hapo atakuja kutafuta laptop. Kitu ya kwanza. Kitu ya pili, atakuja atafuta internet. Ndeze kwa access Kenya likuwa muona pale. At least aifanyie home. Everyone like right now people they are trying to work at their homes. So at least hata akisoma akijua pale ajue the tactics. Atakuja atafute laptop, atafute internet, at least hapo tutakuwa tume gain. Because mimi naona inasaidia. And some kind of a way iko na ka challenges kake pia kwa sababu client alikuwa anakuja kazini ana access, unamlipisha kwa access wifi hapo kazini, unamlipisha kutumia computer hapo kazini, na ulikuwa unapata hapo ka pesa iko na ka decrease yake kidogo mahali iko na ka decrease. Yes. Nao vijana wakisoma hivi kuna ama wakiongezeka, tuseme sasa wameongezeka kwa market, si itaweza kuaffect nene? Itani affect kitu ya kwanza kwa sababu atakuwa na gain, atakuwa na kujia the more knowledge kwangu, aniulize mbona hii inisaidia hapa ama unioneshe mahali fulani, ama kuja na laptop, maybe it needed something to be boosted on, specification hiyo laptop inataka kuwa boosted on, at least atakuwa na kujia kitu fulani kwangu. Yes, sitapata 100%, but I will get 25% from that. And I won't lack anything. Na sasa vijana wengi wanataka kusomea hizi vitu. Ni ushauri gani unaweza wapea kwangu? Mimi ushauri kenye naweza wapatia kama mtu unapenda kitu yako unafanya, kwanza uipende with moyo wako wote, then don't fear anything that you are doing, just love it, then you never know tomorrow. Na kuna kijana mahali anataka kuanzisha hii biashara ya ICT, ya kuuza laptops, ya kuuza simu, ya kuinstall wifi,
nini analikuwa ama nini anahitaji ilikuwa anaimalika kwa hiyo kazi. Okay, kitu ya kwanza mimi naweza ambia mtu ananisikiliza kama anahitaji kufungua hili kazi, kitu ya kwanza unaangalia hiyo market. Specification pengine unaweza kuja kuweka hiyo kazi ni wapi? Then ni nani unawekea kwanza? Unaangalia kwanza who can access those product kwanza. Then kitu ya pili unaangalia the environment, the locality. Kwa sababu uweze kuja ukasema unaweka hii duka Ushago, hakuna ku access itakuwa accessed. Kitu kingine ya pili, the product kenye unauza. Unajua at least ukiweka the affordable, zile vitu kenye mtu anaweza kununua kwa urahisi, at least yeye inaweza kupatia a high percentage ya wewe kuwa succeed. Then kitu kingine ya tatu, yes, umefungua kazi yako. Lazima ukuwe na a good positive impact toward that work. Unaweka kazi then mwezi wa kwanza ikose kupick. Ya pili ikose kupick. Ya tatu you lose the interest of the job. Ya nne ukose kupick. If you love that work, ya kwanza mwezi wa kwanza na wa pili zinakuanga that those 3 months zinakuanga a big challenge kitu ya kwanza, na hapo ndio watu wengi wanaona at least wanaangukia hapo. You are supposed to be patient with everything because it goes with time. Let's say from today and tomorrow, it's not the same. Something may happen tomorrow. Hata mimi nakumbuka nikiwa kazini, nilikuwa nakaa asubuhi, kuanzia asubuhi hadi jioni, hakuna kitu yote unauza. Mwezi wa pili the same, hakuna kitu yote unauza. But at the third month, at least hapo ndio niliona my record. Inaanza ku the graph ilikuwa ina flatten, at least imeanza kupanda kaba kamoja kakisonga. I had to be patient, accept the fact that the job is so new, no one anajua penye unafanyia kazi, wewe ni mgeni in this town, hakuna mwenye anakujua. Sasa you're just supposed to be patient with everything. Naambia Mungu kwanza, kitu ya kwanza ni kuweka Mungu mbele. Na hapo kwa market, nini aswa unafaa kuwa unaangalia? Kwa market, kitu ya kwanza mtu huangalia the environment. Kwa sababu hii kazi nimekuja kuiweka, hawa watu penye nimeweka, the competition, how is it? Hiyo ndio unaangalia. Then you unatafuta mahali penye utaweka hiyo kazi, penye unalipa nyumba. Siku unaweka kazi mahali nyumba peke yake ndio inakula kazi. Unaweka tafuta mahali penye at least you having something you put on the pocket, kenye at least hata nyumba ikikula hata naye unakula. Tukikaribia kumalizia, pesa ni mingi ama bado haijafika kiasi? Bado. Bado haijaanza kukuharibu. Unatafuta tu. Unatafuta tu. Unajua vijana wengi siku hizi wakipata pesa kidogo zinaharibu. Kuna hiyo changamoto. Yes, kunayo. Hiyo siwezi kataa, kitu ya kwanza siwezi kataa. Unapata leo kuna katengeneza hapo ka profit kazuri. Kitu kana kuambia ai siupitie mahali. Yes, changamoto iko. Hiyo siwezi kataa, hiyo mimi siwezi kataa. Wakipata pesa wasitumie vibaya. Usijicontrol. Kitu ya kwanza tu unajirealize. When you realize yourself, una everything just you control it. Yes. Nataka uangalie hii kamera, uongeleshe customer wako na utueleze mnapatikana wapi hapa Embu sasa. Okay. Nashukuru sana kwa kunialika mahali hapa, kitu ya kwanza. It's an humble opportunity. Customers, watu wenye wanatutazama, duka letu linaitwa Digitech and Computers. You can Google it on the website. You find there on the website. Tunapatikana karibu the new Madais pale chini, on your way karibu na Silent.
duka yetu imeandikwa Digitech and Computers, hapo ndio sisi upatikana. Tunafunguanga kuanzia saa moja hadi saa 12 ya jioni, na tunafanya kazi ya installation ya wifi, camera, CCTVs, mouse, laptop, computers, tutupata pale. Asante sana kutembelea siku ya leo. Mwerori ni msini wakoro ukidhoma maundu ma ICT. Weta kimuana mwono imuana. Ni msini wakoro mkimenya we mwekali kana we mundu yore enda kudhoma mera ICT. Ni maundu ma liko ubati wakoro kimenya. Otaatu kiambia usoke isoke yugo soke kana yukoro nisi ya kuta. Otaagiambia wanje kuratia indosi yengivu tangereka. Ni geto Morris Derry na tona na ginya every week mudhine wa Business Chronicles.